Hii ni wiki mzima ambapo tunasherehekea ukunga duniani, na kama mlivyosikia hapa kwamba sherehe hizi kilele chake kitakuwa Shinyanga kule, na kutakuwa na vitu vingi. Sasa lilokuwako hapa leo lilikuwa linaangalia ni namna ipi tunaweza kuboresha huduma za ukunga, lakini sasa tukizingatia katika nyakati zile ngumu, nyakati ambazo za matatizo. Kwa mfano nyakati kama tunakumbuka vizuri wakati wa COVID-19, uviko 19, tulikuwa na changamoto kubwa sana. Kila mtu alikuwa muoga. Hata ndugu yako alikuwa anakuogopa ukija nyumbani. Sasa wale wakunga kule mahospitalini walikuwa wanakumbana na wagonjwa, na wanakumbana na wateja wa kawaida ambao sio wagonjwa, wamekuja tu kujifungua, lakini walikuwa kwa kina mama wajawazito ambao wao walikuwa na ugonjwa ule wa uviko 19. Sasa hayo yote yanawaweka katika wakati mgumu sana kutoa ile huduma muhimu ya kumsaidia mama mjamzito wakati akiwa anajifungua au pale anapokuwa na shida nyingine anayohitaji huduma. Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani tunamwezesha huyu mkunga akawa na mazingira bora. Tukiangalia hapa nyumbani kidogo tumejitahidi sana katika kuboresha mazingira. Nadhani mmeona huko mkienda pembezoni kuna vituo vinavyotoa huduma za afya, vituo vya afya vile, lakini pia hata hospitali ambazo zimejengwa zinapendeza sana. Mkienda hata kwenye labor ward zetu zimebadilika. Na juzi tu nilisikia kuna mwanaume amekwenda kwenye kituo, mkeo alikuwa anajifungua na yeye alikuwa naye, na anaonyesha jinsi gani experience ya kuwa na kukaa mume na mke kwenye wakati mkeo yuko kwenye uchungu. Kwa hiyo kuna uwezeshaji mkubwa wa kuangalau kuondoa ile pumzi ya kwamba mazingira haya kweli ni mazingira wezeshi. Kwa hiyo serikali imewekeza kwenye mazingira wezeshi, na hii imefanyika mijini na vijijini, mikoa yote 26 Tanzania bara, na hata kule Zanzibar nako kuna uwekezaji mkubwa kwenye swala hili. Jambo la pili ni kwamba nimesikia kwamba mshahara umepanda kidogo. Umepanda kwa kiasi kikubwa kwa 35% kwenye kima cha chini. Na ile inasukuma kwenye madaraja mengine ya mishahara kwamba uongezeke. Hii yote ni katika kutoa motisha kwa wafanyakazi wote, lakini kikubwa zaidi kutoa motisha kwa hawa wafanyakazi kama midwives ambao wanafanya katika mazingira magumu. Angalau mshahara unavyopanda unapata ahueni. Lakini pia mmeona kwamba kwenye kanuni zile za utumishi wa umma imewekwa kabisa, imeandikwa kwamba huyu muuguzi mkunga anatakiwa apewe kila mwaka allowance ya kununua uniform. Hizi zote ni motisha ambazo wanapewa hawa wauguzi wakunga ili waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi. Lakini pia mmeona ni namna gani ambavyo serikali wakati wote kutoka juu kwenda chini wanavyoweza kuwapongeza hawa watoa huduma hasa wanaotoa huduma katika wodi zetu za leba, kwamba waendelee kutoa huduma, na tuna appreciate kila ambacho wanachokitoa kwa watu wetu. Haya yote ni kuatia motisha wafanyakazi wetu, na kusema kweli hawa wafanyakazi wanajitoa sana na wanakuwa na mazingira magumu. Wakati sisi tumelala, inawezekana wao kwa macho wanapambana na dharura mbalimbali. Kwa hiyo katika utoaji huduma tunapenda kuwapongeza. Of course recently mmeona pia kwa siku za karibuni mmeona kwamba serikali hasa Mama Samia imefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba inatengeneza ajira mpya za wafanyakazi wa afya, hususan wafanyakazi hawa wakunga pamoja na wauguzi. Kwa hiyo yote ni namna moja ya kujaribu kupunguza upungufu wa watumishi kwenye vituo vyetu ili angalau wapate nafasi ya kupumzika. Mkoa wa Shinyanga tutaanza siku ya tarehe 4 ambako tutakuwa tuna mafunzo mbalimbali ya kuwezesha wakunga kwenye maeneo mbalimbali ya kuweza kutoa huduma. Mfano kama kwenye eneo la kuweza kupunguza utokaji damu kwa wingi baada ya mama kujifungua au tunaita postpartum hemorrhage, maana limekuwa ndio tatizo ambalo linaongoza sana kwa vifo vinavyotokana na uzazi. Kwa hiyo tumeandaa warsha ya kuwezesha wakunga kuweza kupata ujuzi zaidi na kuweza kupata maboresho ambayo yapo katika utoaji wa huduma kwa mama ambaye ameshajifungua ili kuzuia sitokwe na damu nyingi na mwisho kuishia kupoteza maisha. Lakini pia tutafanya warsha
ya kufundisha wakunga namna ya kumhudumia mtoto mchanga ambaye amezaliwa, vitu gani vya kufanya, kuna masuala ya unyonyeshaji, ili kuweza kuwapa uwezo wa kuhudumia watoto wachanga na kusaidia pia kupunguza vifo vya watoto wachanga ambao vinatokea katika umri mdogo. Lakini siku ya tarehe 5 tutakuwa na maadhimisho rasmi ya siku ya mkunga duniani, ambapo tutakuwa tuna maandamano ya wakunga. Kwa hiyo wakunga wataandamana ili kusherekea, na kutakuwa na jumbe mbalimbali ambazo zinaendana na kauli mbiu ya mwaka huu, ambao kauli mbiu inasema ni mkunga, nguzo muhimu katika kila janga. Kwa hiyo wakunga tutaandamana tukiwa na jumbe mbalimbali ambazo zinaakisi dhimu ya mwaka huu, lakini pia tutakwenda kutoa tuzo kwa wakunga mbalimbali ambao wamefanya vizuri katika maeneo ambayo tumeandaa, ili kuweza kutambua mchango wao katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa kina mama, lakini pia kupunguza vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukaribisha wadau, kukaribisha wakunga, kukaribisha watu wote kwenye jamii ya Shinyanga na mikoa ya jirani, lakini pia tutatoa huduma za bure za afya kuanzia tarehe 4 na tarehe 5 kwa wamama au wanawake katika mkoa wa Shinyanga, na huduma hizi zitakuwa ni pamoja na kupima kansa ya mlango wa kizazi, tutatoa huduma ya kupima magonjwa ya kawaida yasiyoambukiza, lakini pia tutatoa huduma ya afya ya uzazi kwa vijana katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakunga, tunakaribisha wataalamu wa afya, tunakaribisha wananchi wote. Tunatarajia kuwa na wakunga takribani 800 ambao watashiriki katika kongamano hilo ambalo litafanyika mkoani Shinyanga. Kama jamii ya Umoja wa Mataifa tunashirikiana na serikali katika mambo mbalimbali ya kuboresha upatikanaji wa huduma za wakunga wataalamu, na eneo mojawapo ambalo tumejikita ni kuboresha uwezo wao wa kutoa huduma ambazo ni bora kwa kuwapa mafunzo mbalimbali na kuwapatia maeneo mbalimbali ambayo wanaweza kufanya mazoezi na kuweza kuwa na utaalamu wa kutosha katika kuzitoa huduma. Lakini eneo lingine ambalo tumekuwa msaada kwao ni kuhakikisha upatikanaji wa vifaa ambavyo wanavihitaji katika kutoa huduma mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambayo wapo, na sehemu nyingine ni kuboresha namna ambavyo wanashiriki katika ngazi mbalimbali za maamuzi zihusuzo utoaji wa huduma za afya. Kwa kushirikiana na Chama cha Wakunga Tanzania, tumewawezesha pia kushiriki katika mafunzo mbalimbali ambayo yamekuwa yakileta tija kila kukicha katika namna ambavyo wao wanazitoa hizi huduma hapa Tanzania. Of course, kwa mazingira tunayofanya kazi, tunafanya kazi za kutoa huduma kwa afya kwa wanajamii. Tunao wakunga mbalimbali tukielekea kuadhimisha siku ya wakunga duniani mwaka 2025. Kutokana na swali ambalo limeulizwa kwamba kwa kipindi cha nyuma wakunga walikuwa wapewi thamani, wapewi heshima, lakini ukiangalia kwa sasa, of course, wakunga wanaheshimika sana na wanafanya kazi muhimu sana. Sababu ukiangalia kwa huduma ambayo tunaitoa kule kambini, karibia vizazi 600 mpaka 620 kwa mwezi, na wanatoa huduma professional kabisa. Of course, kimsingi kwa sasa hivi wakunga wanathaminika sana katika jamii ambayo tunahudumia.